Sehemu ya 14. Na kukaribisha katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Umelaaniwa. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo mke wa mchungaji Mvero pamoja na mzee Ndilo walikuwa wameungana kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wanamuumiza mchungaji Mvero kutokana na wao kila mmoja kati yao alikuwa amebeba maumivu yake ambayo yalisababishwa na mchungaji Mvero. Na katika dakika za mwisho kabisa tuliona kwamba mchungaji Mvero alikuwa amezozana na yule mwanamke ambaye amekuwa akimpigia simu mara kwa mara, mwanamke ambaye alionyesha ishara ya kuwa alikuwa anazijua siri zake nyingi sana, mpaka zile za wakati wa mwisho kabisa ambapo mchungaji Mvero alikuwa amefanya mauaji ya Musa, kijana ambaye alipata kuziona picha ambazo zilikuwa zikimuonyesha yeye akiwa na Miranda, tena mwanamke huyu akiwa na ushahidi wa picha kabisa. Tuendelee. Ndani ya usiku wa siku hii, mchungaji Mvero amani kapotea zaidi na zaidi, hasa kila alipowaza namna gani amemalizana na yule mwanamke ambaye amekuwa akimpigia simu. Mke wake alikuwa anajua kila mbalo lilikuwa likiendelea. Kila mara baada ya muda kidogo, mchungaji Mvero akawa kitoka na kwenda kujaribu kumpigia simu yule mwanamke, lakini bila mafanikio. Namba yake haikuwa hewani kabisa. Kuna wakati akarudi chumbani akiwa anajaribu kulitafakari sana swala hili, ndipo wazo likamjia kuwa angalie huyu mtu ambaye amekuwa akimpigia simu mara kwa mara na kumtishia. Namba yake inaweza kuwa imesajiliwa kwa jina gani, huenda akaweza kumtambua kupitia usajili wa namba yake. Hapa mchungaji Mvero akainakili ile namba pembeni, kisha akabonyeza simu yake kuwa kama anahitaji kumtumia mtu pesa, kisha akaingiza ile namba ambayo imekuwa ikimtafuta. Lo, akapigwa na butwa mchungaji Mvero. Jina aliloliona lilikuwa ni Julius Solomon Mvero, jina ambalo ndio jina lake kamili. Hapa akapata kigugumizi kiasi. Inawezekana vipi ile namba ambayo imekuwa ikimpigia ikawa imesajiliwa kwa jina lake? Hapa mchungaji Mvero akaguna kwa sauti na kumtazama mke wake ambaye alikuwa akimwangalia kwa namna ambayo ilionyesha kuwa alitamani kujua kuwa mume wake alikuwa ameshangazwa na nini hasa. Mchungaji Mvero licha ya kuwa kwenye taharuki, lakini akajua kuwa mke wake alihitaji kujua, akamtazama na kumwambia, kuna mtu nilitakiwa kuonana naye leo lakini nilisahau kabisa. Mchungaji Mvero akaongea jambo tofauti kabisa, sababu hakuwa tayari mke wake ajue changamoto ambazo amekuwa akizipitia kwa wakati huu, akiamini kuwa atapambana mpaka kuzimaliza kimya kimya, bila kujua kuwa mke wake ndio mtu ambaye alikuwa na ratibu changamoto zote hizi ambazo amekuwa akikabiliana nazo yeye. Ilipotimia majira ya saa 9 na madakika wa saa ambao mchungaji Mvero akawa amelala fofofo kabisa, mke wa mchungaji Mvero akaamka taratibu kabisa na kuchukua mkoba wake mdogo uliokuwepo pale kwenye meza ya vipodozi. Alipochukua akaingiza mkono ndani ya mkoba, lakini katika wakati ambao ameingiza mkono ndani ya mkoba, mchungaji Mvero akawa ameshtuka na kumtazama mke wake. Hapa mke wa mchungaji Mvero akashtuka mno, mapigo yake ya moyo yakawa kimwenda mbio sana, akiamini kuwa amekwisha kuonekana tayari, ina maana siri zake yawezekana ikawa zimeharibika kabisa. Akabaki akiwa ameshikilia mkoba wake huku akiwa ameduaa hata yeye. Lakini mchungaji Mvero akafumba tena macho, kumbe alikuwa bado usingizini tu. Mke wa mchungaji Mvero akavuta pumzi ndefu na kuishusha, kisha akatoa haraka kitambaa wakati huu
Alikuwa akifanya hayo huku mikono yake ikiwa inatetemeka bara na ikiwa imejaa jasho kutokana na uoga aliyokuwa nao. Akachukua kitambaa na kutembea taratibu sana kwa tahadhari huku akimsogelea mchungaji Mvero pale kitandani. Kisha akasogeza mkono taratibu na kumwekea puani kile kitambaa mchungaji Mvero, kisha akarudi haraka kitandani na kujilaza. Akatulia mno huku jasho jingi sana likiwa likimtoka, akisubiri mara baada ya dakika tano hivi. Mara baada ya dakika hizi kupita, kisha akanyanyuka na kumchungulia usoni mchungaji Mvero ambaye akajiridhisha kuwa alikuwa amelala fofofu kabisa. Hapa mke wa mchungaji Mvero akashuka tena kitandani na kupiga simu huko akitamka kuwa, sasa anzeni kusogea, mimi tayari nitawafungulia geti hapa. Akamaliza kuongea na kukata simu. Haraka mke wa mchungaji Mvero akaingia bafuni na kuoga. Kisha akarudi tena chumbani, akajiweka sawa, akiwa anamalizia tu kujiandaa. Simu yake ikawa ikiita ambayo akaipokea na kutamka, okay, sawa basi, nakuja kufungua geti. Haraka akatoka na kwenda kufungua geti. Ikaingia noa mpya kabisa yenye rangi nyeusi ambayo ilikuwa bado haijakamilishwa hata usajili, na kupaki uwanjani. Mara baada ya kupaki, akatoka Ndilo, baba yake na Miranda, akiwa na yule mwanamke ambaye awali alimletea picha za mchungaji Mvero akiwa na binti yake Miranda, wakiwa pamoja na kijana mmoja alionekana kuwa pande la mtu kidogo, misuri mikubwa na shingo pana karibia saizi ya kiuno cha baba yake na Miranda. Haraka wakaongozana kuelekea ndani, lakini yule kijana ambaye alikuwa pande la mtu akamuuliza mke wa mchungaji Mvero, unauhakika ulimwekea madawa ya kutosha kwenye kitambaa? Mke wa mchungaji Mvero akajibu kuwa nilimwekea kama ulivyoniambia. Okay, poa basi, tufanye haraka haraka. Haraka wakatoka na kuelekea mpaka chumbani ambako mzee Ndilo na yule kijana pande la mtu wakambeba mchungaji Mvero mpaka nje na kumuingiza kwenye gari, mchungaji Mvero akiwa amevaa bukta tu na vesti. Walipomuingiza kwenye gari wakafunga mlango haraka. Mzee Ndilo akakimbia kwenda kufungua geti na gari ikatoka, kisha kalifunga tena geti na kurudi ndani ya gari. Haraka gari ikatoka. Ukiwa ni usiku sana, ikisikika milio ya vyula tu pamoja na mbwa mitaani. Gari ikaanza kukatiza mitaa ikielekea pembezoni mwa kata ya msitu wa Tembo ndani ya wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara. Wakafika eneo ambalo wakahisi lilikuwa ni tulivu hivyo wanaweza kulitumia kutekeleza azma yao. Walipofika wakatazama huku na kule na kuhakikisha kuwa kulikuwa hamna mtu yoyote ambaye akiwatazama hapa. Wakamshusha kwenye gari na kumlaza chini mchungaji Mvero, kisha mzee Ndilo akaingiza mkono kwenye mfuko wa koti lake ambalo alikuwa amelivaa na kuchomoa kisu ambacho alihitaji kumchoma mchungaji Mvero, alihitaji kummaliza pale pale. Lakini pande la mtu likamshika mzee Ndilo, hapo katokea ubishani mkali mno. Mzee Ndilo alihitaji kumuua mchungaji Mvero pale pale, lakini kama sehemu ya kisasi chake. Lakini watu wengine ambao walikuwepo pale wakawa hawataki alifanye hilo. Mara baada ya ubishani wa muda kidogo, mke wa mchungaji Mvero akaanza kukuongea, tafadhali Ndilo, naomba usimuue, ujue utaniingiza kwenye matatizo mimi. Kama tulivyokubaliana awali kuwa tunatakiwa kumtesa tu ajute, kwa sababu kila mmoja hapa ameumizwa kwa nafasi yake, lakini ukisema umue, ujue utaniweka kwenye wakati mgumu mimi, kwa sababu mimi ndiye ambaye mtu pekee nalala naye huyu, na istoshe, katika wakati wa mwisho kabisa, mimi ndio ambaye mtu wa mwisho nilikuwa naye, kwa hiyo ni lazima mimi nitakuja kubanwa na uenda ukweli kwaje kujulikana ujue. Akaongea kwa upole sana mke wa mchungaji Mvero, na yule mwanamke mwingine alikadakia pia, ni kweli Ndilo, tulikubaliana kumwacha hapa alafu asubuhi ajikute akiwa amelala hapa.
Tuanze kwanza kumchanganya kisaikolojia kabla ya kwenda mbali sana huko ambako wewe unafikiria kwenda. Tumuharibu kwanza kisaikolojia. Hapa ndilo akatulia na kukirudisha kisu chake kwenye koti. Alikuwa na hasira sana, alitamani sana ili swala liishe pale pale. Hakutaka kuendelea kuwa mtu wa subira kwa sababu moyo wake ulikuwa umebeba maumivu mno. Alipokirudisha kisu kwenye koti lake, akarudi tena mpaka kwenye gari na kukaa humo. Haikupita muda sana mara baada ya watu wengine pia waliokuwepo pale nje wakaendelea kushauriana mambo mawili matatu. Kisha wakarudi kwenye gari na kuitoa gari mpaka barabarani tena. Kisha wakashika njia tena tayari kwa ajili ya kuanza safari ya kurudi. Wakarudi moja kwa moja mpaka nyumbani kwa mchungaji Mvero ili kumrudisha mke wa mchungaji Mvero, lakini walipokuwa naingia, cha ajabu ni kwamba mtumishi wa ndani sijui alikuwa amehisi nini jamani. Alikuwa ameamka na alikuwa amekaa pale nje uwanjani akionekana kuwa mwenye wasiwasi mno. Mke wa mchungaji Mvero akashtuka mno kumuona binti wa kazi akiwa pale nje, na ubaya zaidi ni kwamba binti huyu licha kuwa amekuwa kimpa huduma nyingi sana mke wa mchungaji Mvero, lakini pia naye alikuwa ajui kama mke wa mchungaji Mvero ni mzima, tofauti na wao walivyokuwa kidhani kuwa amepoza na hawezi kufanya jambo lolote lile. Naye binti wa kazi wa mchungaji Mvero akawa ameduwa mno huku akiwa amewatazama. Mke wa mchungaji Mvero akamwambia, usio na wasiwasi Neema, nenda ndani nikukute sebleni hapo. Yule mwanamke mwingine akauliza, itakuwaje sasa, ameshatuona huyo na ameshaona kuwa wewe ni mzima hapa? Mke wa mchungaji Mvero akajibu kuwa, tutawasiliana ili tujue tutalimaliza vipi hili, lakini nadhani nitaweza kulihendo. Wakawasha tena gari kuondoka kutoka hapa kwenda kumuacha mzindilo pale nyumbani kwake. Mke wa mchungaji Mvero akalifunga tena geti na kurudi ndani. Alipofika sebreni akamkuta binti wa kazi akiwa amekaa kwenye kiti huku akiwa ameinama, huku akiwa amejishika tama, huku akiwa anatetemeka mno. Mke wa mchungaji Mvero akakaa kwenye kiti na kumwambia, Neema. Binti wa mchungaji Mvero akaitikia, abe mama, mbona umeamka mapema sana? Vipi, ulikuwa umeamka toka muda ule nilipokuwa natoka? Mke wa mchungaji Mvero akauliza swali la mtego, akitaka kujua ikiwa Neema alifanikiwa kuwaona hata pale walipokuwa kitoka akiwa amembeba mchungaji Mvero. Binti wa kazi akajibu kuwa, hapana mama, nimeamka sio muda mrefu sana. Hapa mke wa mchungaji Mvero akaongea kwa ukali, we mwongo, niambie ukweli. Hapa binti wa kazi akaingiwa na hofu na kujibu kwa kikukumizi kidogo, niliwaona, samahani. Kusikia hili, licha kuwa alikuwa na mjaribu tu binti wa kazi, lakini moyo wake ukamwenda mbio kidogo. Kajoto kakafukuta mwilini, lakini pia akawaza juu ya usalama wa siri hizi mbili ambazo zilikuwa zimeanza kuonyesha ishara ya kuvuja. Binti wa kazi wa mchungaji Mvero alikuwa ni mwoga kupindukia, kutokana na kwamba tangu siku akiwa anafika hapa amekuwa akiamini kuwa mke wa mchungaji Mvero anaumwa, hawezi kukaa, hawezi kusimama na hata kuongea, lakini leo alikuwa akimuuliza maswali magumu, na ukizingatia kuwa kumbe aliwaona wakiwa wanamtoa mchungaji Mvero na hata waliporudi akawa amewaona pia. Sasa ebu ondoa kwanza hayo yote ambayo unayawaza, nataka kujua mchungaji anakulipa kiasi gani? Mke wa mchungaji Mvero akamuuliza Neema binti wa kazi, kwani alikuwa hajui hata analipwa kiasi gani, kutokana na kuwa aliletwa katika wakati ambao yeye alikuwa kwenye maigizo ya kujifanya kuwa anaumwa, hivyo mambo mengi sana kawashirikishwi sababu ni mgonjwa. Neema akajibu, nalipwa 100,000. Akajibu kwa sauti ya chini sana, kutokana na wasiwasi ambao alikuwa nao pamoja na hofu ya hali ya juu sana. Mke wa mchungaji Mvero akajibu, oho, sawa basi, mimi nitakupa 100,000 nyingine. Atakuwa yeye anakupa hiyo 100,000, alafu na mimi nakupa 100,000, ila tu kwa sharti moja, nataka uwe unanitunzia siri zangu.
Hakikisha hata swala la kwamba mimi ni mzima asije kujua. Wala usiku huu hujaona lolote lile, sawa? Mke wa mchungaji Mvero akamuuliza Neema, ambaye akajibu kwa sauti ya chini sana, sawa mama. Nafurahi umenielewa. Usithubutu kumwambia mtu yoyote yule, sababu tofauti na hapo utaikosa hata hii hela, alafu utaingia kwenye matatizo mazito sana. Kesho nitakupa kiasi cha shilingi 50,000, sawa Neema? Mke wa mchungaji Mvero akamaliza kuongea na kisha akanyanyuka. Neema akaitikia kwa kichwa, kisha mke wa mchungaji Mvero akaongeza neno tena huku akiondoka. Zima hizi taa, kisha ingia chumbani ulale, akaongea huku akishika korido kuelekea chumbani kwake. Ilipotimia majira ya saa 12 asubuhi kuelekea saa 1 hivi, mchungaji Mvero pale alipokuwa amelazwa akawa akijaribu kujigeuza ili alale vizuri, huku akiendelea kutafuta shuka akawa anapapasa hapa na pale ili ajifunike vizuri. Ndipo akashtuka kuwa alikuwa akishika majani. Akafungua macho haraka na kutazama, moyo wake wote ukaripuka. Alikuwa kichakani huku akiwa amechafuka mno kutokana na kujigeuza geuza mara kadhaa pale chini. Mapigo yake ya moyo yakamwenda mbio sana, huku akiwa ametoa macho pima. Akajaribu kukumbuka nini kilitokea usiku wa siku ambayo imepita, huku kumbukumbu zake zikiishia ule wakati ambapo alipopanda kitandani akiwa na mke wake, na kukumbuka kabla ya hapo akaishia kukumbuka kuwa alitibuana pia na yule mwanamke ambaye amekuwa akimpigia simu. Hapa mchungaji Mvero akasimama haraka akiwa ameduaa na kutazama huku na kule, akajisemea kwa sauti, Mungu wangu, mambo gani haya tena? Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407, lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Oland_VFX, yani Oland_VFX. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Ningependa kukukumbusha pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante.